Nairobi mpo? Na ndugu yangu, kuna kitu inaitwa kusota hapa Nairobi. Kusota ya Nairobi si kawaida. Eri usote juu babu yako alikuwa na sota iko kwa damu, kuliko kusota juu umerogwa na mtu. Hakuna kitu mbaya kama kurogwa na mtu hajahitimu urogi vizuri. My friend, pesa ya sukari unarudi ushago unaroga unasota kama kwenda huko. Ushaisota mpaka unatamani kuchoma plot. Ndio uchangiwe na mandugu na marafiki ndio ulipe nao rent. Kusota Nairobi ndugu yangu. Ushaisota mpaka mama mboga anaogopa kukukopa mboga. Design mdomo yako imepasuka na nadhani unataka sukuma yake kujitia nayo kitanzi. Kusota inaweza change sura yako. Ushaisota mpaka mwili yako inakudharau. Kama kuna kitu inaitwa mandevu. Mandevu na kusota ni hivi. Mandevu. Wanaume mandevu, umesota una pesa ya kunyoa mandevu. Mandevu inataka kumea kimadharau kwa masavu yako. Zingine zinamea zikikuja kwa mapua zinataka kukuua. My friend, kusota ya Nairobi si ya kawaida. Mimi msoto karibu nigeuza nyongo. Ati sasa hiyo nimesota professionally. Kuna kusota ingine si ya kawaida, my friend. Mimi kusota karibu nirudishe nyumbani. Sana sana sisi watu wa mjengo, by the way, I'm a mjengo man by profession. Sisi watu wa mjengo kusota inakutukujianga na a very big wrath. Wrath ingine noma sana. Alafu unajua tunabebanga simiti hapa kwa mgongo. Time umesota ndio unajuanga simiti sio ungangano. Imefanya crackdown kwa mgongo yako ya kutosha. Na hii mvua, ukitembea kwa mvua unapata mwanaume anatembea lakini mdomo yake imekatika katika mvua, na hii mvua drizzle inaitwa drizzle. Drizzle unapata mwanaume anatembea hivi kwa barabara. Kusota. Na watu wa mjengo wakisota wanauzanga kila kitu kwa nyumba. Mpaka unapata mwanaume anauza birth certificates za watoto. Misoto karibu nirudishe nyumbani, lakini kuna kitu ilinipatia motisha. Tulikuwa tunafanya mjengo pale Outer Ring Road na watu wa China. Tangu nipate jina ya mchina kwa kitabu ya Githeri. Ilinipatia moral, nikajiuliza kama mimi nimetoka Kisumu na 800 shillings. Mtu amepanda ndege, amepita Thailand, Bangkok, Australia. Nikasema I'm not bonding back to Kisumu. I'm not bonding. Nikaona kusota kwangu is not just a mere msoto. Mimi nimesota internationally. Ushaisota mpaka mamangu akinipigia simu, Bernard. Namna gani? Namwambia sina kitu mam. Nimesota. Ati Mungu atakubariki. Namwambia mam, wachia Mungu. Hii sio msoto hivi hivi. Nimesota na wa China, ni international msoto. Thank you, Nairobi.